Amen. Baba ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu wa neno lako. Sante Roho Mtakatifu, ninajua upo katikati yetu sasa. Tufundishe Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Praise team, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana kwa vile ambavyo umetuongoza vizuri. Naomba niwashukuru waimbaji wote ambao umetuhudumia kwenye ibada ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki. Na wale ambao hamjapata nafasi ya kutuhudumia siku ya leo, tambueni tu ya kwamba tutawapa nafasi ya kutuhudumia kwenye ibada za katikati Jumatano na Ijumaa, lakini pia Jumapili saa 4 mpaka saa 8 tunakuweko mahali hapa. Siku hii ya leo ni njema sana, na kuna tukio moja zuri sana hapa tukimaliza neno. Kwa hiyo usipange kuondoka mapema. Haleluya. Noti tukio, matukio, tuna matukio. Hebu sema matukio. Hebu sema kwa sauti matukio. Yes, na mimi ni kuahidi tu ya kwamba utatoka kwa wakati. Kwa dakika chache nataka tujifunze somo moja linalosema nataka kuona. Ujumbe unasema nataka kuona. Ninazo dakika chache za kusimama mbele yako, kwa hiyo tafadhali tuende chap kwa haraka. Kama unaandika utaandika huo ujumbe, nataka kuona. Alafu tutasoma hizi habari ambazo zimehubiriwa mara liko jambo ambalo Roho Mtakatifu anataka tujifunze kutokea hapo. Kitabu cha Luka ile sura ya 18 tunasoma kuanzia mstari wa 35. Kitabu cha Luka ile sura ya 18 tunasoma kuanzia mstari wa 35. Kama umepaona hapo sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Kitabu cha Luka kiko kwenye Agano Jipya. Na nitawaambia kanisani kuangalizia inaruhusiwa. Kwa hiyo kama wewe kwenye Biblia yako unaona inachelewa kuonekana, angalizia kwa jirani Biblia namba ngapi pale unafika faster. Alafu tunakuwa tunaenda vizuri. Kitabu cha Luka sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 35 Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisoma na tuko tayari kujifunza. Nawe Mungu umesema imani huja kwa kusikia neno, na neno hili mfalme likaongeze imani ya watoto wako. Ninajua Mungu uko pamoja nasi hata sasa, na utakuwa nasi mpaka tutakapomaliza ibada hii. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba nisaidie kusema amen. Ujumbe ninaozungumza na wewe ni ujumbe unaosema nataka kuona. I want to see. Nataka kuona. Mwingine ananiambia, Masanja, unaongea story gani wakati unasema nataka kuona na mimi naona? Haleluya. Yako mambo mengi unatamani kuyapata haujayapata bado. Yako maeneo mengi ungetamani kuyaona bado haujayaona. Viko vitu vingi unapaswa kuviona na bado haujaona. Inawezekana unaweza kuona njia ya kuendea nyumbani, msosi utakaoula, lakini kuna sehemu macho yako yamefungwa, kuna fursa hauzioni, na kwa ajili hiyo wewe unakaa kundi lile lile la wasioona. Lakini ashukuriwe Bwana, kwenye ibada ya leo Bwana ataachilia neema ya kuona opportunities. Bwana ataachilia neema ya kuona nani umuoe, kwa sababu kuna mtu hajaoa, kwa sababu anasema hajaona wa kuoa. Hiyo neema itapatikana katika jina la Yesu. Wanaokubaliana na mchungaji waseme amen. Haleluya. Sasa kuna mambo machache sana nataka nizungumze kutoka hapa, kama mambo manne kutoka kwenye andiko hili ambalo tumelisoma, alafu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Jambo la kwanza kabisa
tunaloliona kwenye habari hii ni jambo ambalo wapendwa wengi wameshindwa sana kutembea nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo hilo sio lingine, jambo hilo ni kulijua tatizo lako na kulikubali. Haleluya wapendwa. Kulijua tatizo lako na kulikubali. Hiyo ni changamoto kwa watu wengi. Shida inayopelekea tatizo lako lisitoke mbele yako, usiende kwenye viwango vingine, ni kwa sababu unalo tatizo alafu haukubali kama unalo tatizo, unaficha tatizo, alafu tatizo linaendelea kuenea ndani yako na kukudumaza na kukubakiza kwenye viwango vile vile. Tunasoma habari ya huyu jamaa anaitwa Batimayo. Kila mtu mtaani pale alikuwa anamjua Batimayo. Batimayo alikuwa haoni. Na ninaposoma haya maandiko au nikiangalia huu muujiza, ndio muujiza wa mwisho kabisa Yesu kuufanya alipoingia pale Yeriko. Maana yake kama Batimayo asingeupata muujiza huu, tungekuwa tunasoma hizi habari jamaa kipofu mpaka alivyokufa. Haleluya. Maana yake kumbe kuna nafasi kwenye maisha yetu, tunapozipata ni lazima tuzitumie pale pale tunapozipata, kuliko kusubiri biashara ya kesho, kesho kutwa. Kuna mtu amekanyaga hapa hajaokoka leo, lakini hataki kuokoka, anasema no, mbona Jumapili ziko nyingi, tumesikia kuna ibada za katikati. Biashara sio ya kusikia kuna ibada zingine. Unaposikia jambo ambalo ni uponyaji kwenye maisha yako, huhitaji muda wa kwenda kuaga, kwa sababu hauna uhakika hata kama utafika pale unapoenda kuaga. Unafanya maamuzi magumu, by the time unaenda pale pa kuaga unafika ushakuwa mtu mwingine. Kila mtu anaijua story yake hapa ya kuokoka. Umeisikiliza yangu kutoka kwa babangu askofu. Amekuambia hiyo muda ambao nilidelay hapa. Mpaka najiulizaga hivi ningeamwaga ile siku ya kwanza nilikaribishwa mito ya baraka ningekuaga viwango gani leo? Kwa sababu kuna time nilidelay. Miaka 4 unaenda unasumbua sumbua. Unajua miaka 4 kuna watu wanakuombea mpaka wanabaki kwa sababu Bwana endelea kama ulivyokusudia kwa mtumishi. Tumemuombea huyu, endelea tuwe mwenyewe Bwana. Ujai kuona hivi. Haleluya. So kwa kadri ambavyo una delay kufanya baadhi ya maamuzi, ndiyo yanavyo kukost. Kwa kadri ambavyo huko hapa unanisikiliza wewe kijana, una delay kuoa, kuna vitu pia vina kukost. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anasema Sanja, sasa mbona umetoka kwenye hilo andiko uliko unasoma umekuja huku kwingine? Kuna maneno mengine watu hawataki hata kuambiwaga. Amen. Huyu jamani kipofu, cha kwanza alichofanya ni kwanza kujikubali kwamba mimi ni kipofu. Lakini ninampenda sana Batimayo. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa maandiko haya inaonyesha dhahiri ya kwamba kabla ya Yesu kupita ile njia, Batimayo alikuwaga anazijua habari za Yesu hujawahi kuambiwa. Haleluya. Na kwa sababu tu ni kipofu, ndiyo ilikuwa inapelekea hawezi kutoka pale alipo kwenda kwenye miji mingine kumtafuta huyo Yesu. Lakini habari zake anazijua vizuri. Ndiyo sababu Yesu alivyopita usawa wake. Haleluya. Yeye kaona movement imeongeka mbele yake. Biblia inasema akauliza, kuna nini kinachoendelea hapa? Halafu waliomjibu wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Wakati yeye anainua sauti hakusema Yesu Mnazareti, hapana, yeye akasema Yesu mwana wa Daudi. Maana yake anazo information zaidi ya alizoambiwa siku ile na watu wanaopita. Sijui kama unanielewa. Umemjua Yesu vya kutosha. Halafu wakati wa kufanya maamuzi bado unajidelaisha, unafikiri kesho nitafanya, kesho nitafanya. Kesho unafanyaje wakati time unayo leo? Unajua unachopishana nacho leo? Wakati wewe unasema nitafanya wiki ijayo, wiki hii kuna makampuni yanatangaza nafasi za kazi ambazo wewe ndio ulipaswa kupata, lakini kwa sababu umezingua, Mungu anasema ngoja tusubiri tuone za wiki ijayo. By the time wiki ambayo wewe unaamua, kazi zinazotoka sio za kiwango chako. Unaenda kuanzia kwenye kufagia wakati ulipaswa kuanzia kwenye umeneja, ila ulidileisha vitu. Utafika kwenye viwango Mungu anavyotaka, lakini unavipitia kwa msoto. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa ni vizuri kulijua tatizo ulilonalo, halafu unalikubali ilo tatizo, halafu unalipambania ling'oke juu yako kwa gharama yoyote, ili uingie kwenye viwango vingine. Hao ndio unasikia wanaitwa washindi zaidi ya kushinda. Haleluya.
Unabaki tu kwenye maneno kwenye kuomba. Baba tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Unashindaji? Umerelax. Unashindaji? Ushindi wote unakuja kwa mapambano. Ushindi unakuja kwa kupasuka. Juzi nilikuwa naangalia mambo ya ubondia. Kuna mwana anaitwa Mwakinyo, mnamjua wa Tanzania Mwakinyo? Walokole wengi hamjui vitu vinavyoendelea kikawaida. Nafikiri ni dhambi hata kujua kama kuna bondia anaitwa Mwakinyo. Hapana, hivyo vitu ni vya kidunia. Yaani kama wewe unaishi mbinguni. Haleluya. Kuna raia mmoja anaitwa Mwakinyo. Juzi nikasikia anapigana na mjamaa kutoka Argentina. Nikasema Bwana kama uishi hivyo. Taenda tu nione. Haleluya. Pastor akaenda. Amen. Nikaenda bwana nikasema na nikamwambia pale nilipofika mlangoni nikasema naomba mnichagulie siti ambayo ninapokaa sio ngumi mpaka nisimuliwe. Niwekeni eneo ambalo kama jino limeanguka naona jino la Argentina ni hili limeenda. Yaani sitaki mimi mambo ya shuhuda za mbali. Taka hapa kwa hapa. Bene bene. Haleluya. Nikaingia pale ndio nilipoingia ile siku nikagunduaga maana usisikie mtu anaitwa champion alafu ukatamani uchampion kisporti sporti. Uchampion sio wa kitu cha kisporti sporti. Kuitwa mshindi mwanawane sio ya kitoto toto. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu kukishinda kifo na mauti sio unaiona aliyoipitia. Huyo ni Yesu. Chalazwa mijeredi sio ya nchi. Salitiwa. Kaa na njaa siku 40. Siku 40 unakaa na ujana. Hapa tukisema tufunge siku tatu kuna watu wanajifanya wamefunga na hawajafunga. Na jioni tunagonga ile chai ya baada pa huko fresh yani lipsi umeikausha. Hujafunga hujafanya nini? Alafu kimoyo moyo unasema mtu ananijuaje? Hivi nilivyo atajuaje pastor sijafunga? Haleluya. Yaani wewe kwa akili yako unajua kama pastor akiamini umefunga ndio basi umefunga. Umemzuga pastor. Kuna mshua aonaye sirini. Mshua yuko sehemu yeye anasema ni Bwana aonaye sirini. Unaweza ukaficha vitu vyako kwa kadri ufichavyo. Mshua anakuangalia tu. Anasema hata hamna unayemficha ni unajificha ni unajichelewesha. Wengi mlioko hapa ni vijana ili uone matokeo kwenye maisha yako ni lazima uamue kunyoka kama lula mbele za Mungu. Utayaona matokeo. Kona kona zote zitakukosti mwenyewe. Sisi tutakwenda kuja kuombea mfululizo. Unakuja hapa tunapiga prayer fresh fresh fresh. Jambo lingine ambalo nataka ulielewe katika maandiko haya unapoenda mbele za Mungu acha vitu vingi go specific kwenye kitu ambacho unataka Bwana afanye. Haleluya. Unataka kuona, nataka kuona. Nenda mbele za Mungu mwambie nataka. Umeliona hili jamaa? Biblia inasema wakati jamaa yuko pale kipofu omba omba anasikia movement akauliza nani anayepita hapa? Kamwambia anayepita hapa ni Yesu Nazareth. Akapiga kelele Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Biblia inasema wakainuka maraia walioko kwenye msafara wakaenda wakamwambia dogo tulia unazingua sana makelele. Yaani mimi mpaka nawazaga haya maandiko na imagine hivi kama watu ni hivi wanapita na Yesu hivi alafu yule jamaa amesimama hapo anapita namna hey, hey, wanaenda alafu yule apige kule Yesu naomba unirehemu. Hivi hizi nisinizide kelele ambazo mtu umepitiliza. Yaani huyu aliyesema kelele kwani ni huyo mtu alikuwa? Yaani hivi sijui nyinyi mnaonaje haya maandiko. Yaani ni kama walikaa chumba kimoja, alafu huyo mtu amebaki humo Yesu, Yesu. Ah, wako njiani. Ndio ujue pia kuna watu wanaambatana na Yesu lakini wana husuda. Haleluya. Salama yako unapokuwa kwa Yesu sio kwa sababu kuna wenzako waliookoka. Salama yako ni wewe kunyoka na mshua kwa sababu katikati ya waliotuzunguka. Biblia inasema wakati wana wa Mungu anaenda kujihudhurisha mbele za Bwana na shetani pia akapiga humo mondani wakatulia na jamaa aliko humo mnalonda. Haleluya. Mungu anacheki namna anahesabu washirika akaona huyu mshirika mwenye mapembe. Sasa umefuata nini hapa? Jamani natoka kuzunguka huko na huko duniani kote. Yaani maana yake jamani nilipita hata hii barabara hii ndio kote na huko kote. Hata hapa nitakuwa nilipita. Alafu liko pale linamtolea mashtaka Ayubu. Jamaa aliyenyoka mbele za Mungu. Namwambia unamuona huyu Ayubu, usimuone hivi anavyokuangalia kama anakupenda. Hana lolote ni kwa sababu umembariki. Tukisoma maandiko hayo Mungu anataka ujifunze vile mashtaka yanavyopelekwa mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako.
kuna mashtaka yanapelekwa mbele za Mungu kwamba hata ukimuona pale kanisani hana lolote, ni kwa sababu umempa ako kakazi. Kunayo mashtaka ya hivyo. Lakini ashukuriwe Bwana anayeona sirini, anayejua vile ulivyonyoka. Biblia inasema Bwana akamwambia shetani, huyu ni kifaa changu na sio yuko hapa kwa sababu nimembariki. Kagusa unachotaka. Kama unafikiri Ayubu yuko hapa kwa sababu ya ng'ombe, kaguse ng'ombe. Hallelujah. Ndiyo maana watu majasiri ni wale wanaobaki na Yesu hata pale wanapopoteza kazi. Umepoteza ndoa, lakini Yesu bado ni Bwana. Umepoteza mume, Yesu bado ni Bwana. Biashara imekufa, Yesu hajatoka enzini, bado yeye ni Bwana. Aliyeruhusu hivyo viondoke, ataruhusu vingine viche. Biblia inasema kama Bwana alivyoruhusu mabaya yaje kwako, ndivyo hivyo atakavyoachilia mema yarejee juu yako, in the mighty name of Jesus. I wish somebody could shout amen round here. Hallelujah. Sijui kama nyinyi mnaelewa. Kapigo kadogo kamoja tu umejikua kucha uji chaji. Hapana. Nishagundua hapa hamna Mungu. Unaenda pete za Mungu tena unajikua. Hey. Usijikwae kwani makokoto yameokoka? Mawe yameokoka yanajua mambo ya umeokoka. Hivi si vitu tu vya duniani vya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah wanangu. Ni lazima ujifunze hivi vitu. Ukijifunza, anza kutembea ukiwa umenyoka, ndipo unayaona matokeo. Mimi ni maombi yangu wanangu mlioko kwenye ibada ya leo, Bwana akaachilie neema kubwa kubwa nene nene juu yenu, ili wanaowachukulia poa wote wawaone mkishine, mkiendelea mbele viwango na viwango. Waliowadhalau waje kuwaheshimu tena, waliowakataa waanze kuwakubali tena, waliosema hamfai wakawalete invitation card kwenye matukio yao kwamba wewe unastahili kukaa VVIP. Unajua kuna VIP na VVIP. Hallelujah. Kuna wakati umevuka viwango vya VIP. Naenda kwenye VVIP. Yani kama kwenye chakula ulipokaa paja hili uko hapa. Hallelujah. Mimi ndio naambiaga watu, naambia katika vitu ambavyo namwaminiki Mungu siku zote. Tukio lolote ambalo nitaalikwa mimi kukaa mwisho, it's abuse of grace. Siti ya mwisho, kai, yani haijawahi kutokea. Yani hata pawe na utaratibu ambao haijawahi kutokea. Yani nitapenya, yani chupu chupu mstari wa pili. Chupu chupu mstari wa pili, naka. Siku hizi kuna utaratibu, naenda sehemu, viti vimewekwa majina. Siki hapa anakaa nani, hapa anakaa nani, hapa anakaa nani, hapa anakaa nani. Yani napima kwanza hayo mazingira, nani mwepesi katika majina yaliyowekwa hapo. Kwa sababu uwezi kuenda kaa kiti kimeandikwa IGP, unatakaje? Hallelujah. Chungulia viti vimeandikwa majina gani. Yes. Nasikia sijui mtu mkurugenzi wa wanyama pori na hapa nakaa. Na wanyama pori hawezi kunisumbua chochote. Kaa hapa. Hallelujah. Unajua kuna viwango vile unajiseti ndivyo unakuwa. Hallelujah. Ukijiseti kwenye viwango fulani vya kawaida kawaida unakuwa kawaida. Alafu kuna wakati mwingine ni lazima we uanze kujiupgrade we mwenyewe. Yani kuna mitindo mingine unaanza kutembea. Yani unatembea, mtu akikuangalia anaanza kukuamini, tembea unayotembea. Hallelujah. Vile kichwa unanyosha wakati wa kutembea. Unajua huwe, yani nataka nikwambie, kwani nafikiri polisi wanamshikaga mtu mzurulaji, wanamshika kila mtu. Tembea unayotembea unajulikana wewe mzurulaji. Huwezi kuwa unatembea. Polisi akikuangalia saa, ha. Huyu ngoja tumshike, akikushika sasa ukaisaidie polisi. Ujue kuna kitu amenotice hakiko sawa sawa. Lakini unawezekana huna kitu kabisa, huna kazi kabisa. Lakini tembea unayotembea pale mjini, mtu anajua kama sio yuko jengo hili, ni hilo unafuata, afu unalipita hilo. Anajua ni hilo unafuata unalipita. Ni hilo unaofuata inalipita. Ni hilo unaofuata unalipitia. Nini ndani yako? Wewe sio mtu asiye na kazi. Ndani yako unaiona neema kabisa ya wewe ni mkurugenzi somewhere. So hata unavyotembea, anza kutembea kwa uhakika, in the name of Jesus. Hallelujah. Jamaa kipofu haoni, yuko njiani. Na anajua kabisa madaktari, ngoma ya kunifanya nione imeshindikana. Waganga wa kienyeji, ngoma hii wameishindwa. Haya macho ni kipofu na umri umeenda. Anajua dawa hapa ni moja tu, ninamhitaji Yesu aje afanye mambo. Lakini Yesu yuko mbali. Nafanyaje? Alafu baba, Yesu akakosea uelekeo, kapita kwenye 18 ya Batimayo. Ndio siku ya Batimayo akasema utanijua mimi nani. Hallelujah. Nilikuwa na kitambaa hapa cha askofu wake kwa haleluya. Baba askofu, siku hizi mnaona nikisimama nakuwa na vijana wanakaa hapa. Pembeni. Haleluya.
Kuna watu kule wanasema hapana, tunashangaa sana. Kwa nini unaweka watu yani kama unalindwa? Anasema kwani kuna ubaya gani nikilindwa? Una wewe unakonda nini? Unataka kunipiga? Yaani wewe huna shida hii wanakugharimu nini? Hapana, utakaja niuliza, sasa sio walinzi. Mashemasi ndio wamekaa mbele. Shemasi naweza kupanga tu asimame wapi. Haleluya. Unaamua tu kama askofu, si ndio pastor? Naamua tu kama askofu. Unajua kisipewa neema ya askofu, unaamua shemasi asimame. Sasa simameni mbele wanao. Alafu sasa yani mtu akitaka kwenda kunisemelea, tutaenda kumwambia askofu wake, ndio unaenda kwa bishop wa Kibola. Baba yangu bloody bloody. Unamwambia nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi wewe unafikiri paka nimefanyika hivi mchungaji, story ngapi ziliwahi kufika kwa bishop na nikatoboa? Wewe uwazi hadi kikawaida. Kwa hiyo unafikiri mimi malaika sijawahi hadi kumkosea mtu akaenda kwa askofu? Wameenda. Lakini baba bado akasimama na mimi akaniombea, ninavuka viwango viwango. Mpaka sasa hivi nimekuwa sugu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka uelewe unaposoma haya maandiko, ujue Mungu amekusudia ujifunze kitu. Mungu anakutaka uwe specific. Kuna watu mnaenda kwenye ofisi za watu kuomba kazi. Ukifika pale unajishughulisha na mambo mengi mpaka unakosa kazi yenyewe. Haleluya. Unaenda kwenye ofisi ya mtu unataka kuomba kazi mpaka unasubiri na chai. Hey, wanaude. Hiyo time uchai inakorogwa, kijamaa kingine kinakuja kwa mkurugenzi, samani bwana mkurugenzi, na neno moja la haraka haraka. Yeye unasema samani bwana, na mtoto wa dadangu yuko hapa, na kama kuna nafasi yote hata ya secretary mpatie. Niyo sasa iko moja mpatie. Alafu ndio boss, na mimi bwana nilikuwa nakuja kwenye secretary, wewe kunywa chai, tembea, maana ndio ulifuata chai. Una shida ya kitu, nyokaga, nenda kwenye hilo tukio. Kuna watu hawataki ma story marefu. Imagine huyu Batimayo, eti Yesu amwambia, unataka nikufanyie nini? Yesu nisikilize, mimi nilikuwa nakufuatilia kabla hapa, nimewauliza nani anapita, wakasema anayepita ni Yesu Mnazareti, lakini mimi najua Yesu mwana wa Daudi, nikabadilisha maneno. Hey, Yesu alikuwa na hiyo time? Kwani Yesu alikuwa anaenda pale kwa ajili ya Batimayo? Yesu alikuwa kwenye majukumu yake, katikati ya majukumu yake anakutana na huyu raia hapa. Kilichomfanya apokee uponyaji ni kule kung'ang'ana na kitu anachokiamini kwamba hakitamshinda Yesu. Tatizo lako ni nini ambalo litamshinda Yesu? Lipi? Unaona kwenye masongi ndio meje, kuna neno gumu lolote? Hey, usilo liweza. Yaani mpaka tunajiuliza, lipi unalolipitia mshua aliwezi? Watu wameumwa miaka 38 amelala. Kakutana na mshua dozi ya dakika. Mshua anagongaga dozi fulani kulingana na tatizo ulilopitia. Unakula dozi moja tu ya dakika, unainuka hapa, unachapa hapa. Haleluya. Alafu nawapendaga wote waliopokea uponyaji kwa Yesu. Wanakuaga wanajua mateso walioyapitia kabla. Ndio maana unaona wana majibu ya kijeuri jeuri baada ya kupokea uponyaji. Ushaona kuna lijamali moja lilikuwa pale, lilipokea uponyaji. Wakaja wakaliuliza, akasema nani aliyekutendea? Akasema mimi sijui. Kweli una uhakika? Mimi sijui. Kamuita babake na mamake, tuambieni ukweli, huyu ni kweli Yesu amemponya huyu au hii wametuletea tu labda stories hapa? Baba zake akambia, jamani, tunaongea nini? Huyu mtu mzima si ajisemee mwenyewe, muulizeni. Hawataki kabisa kuprolong story, kwa sababu imagine kwenye maisha yako ya mateso umehangaika sana, halafu Bwana amekutendea, unakutana pia na maswali ambayo lazima ujibu sana. Kuna wakati unatoka kwenye viwango vya kujibu sana, matendo yanajibu vile Bwana amekutendea, unawaacha wao wabaki na maswali. Sio kazi yako kujibu kila swali, sio kazi yako. That is none of your business. Haleluya. Unafika wakati matukio yanaongea. Mtu akikuangalia ulikuwaga una hata uwezo wa kuvaa ndala, leo unagonga kiatu cha high heels mdada. Unataka tena uanze kuelezea high heels hii kwanza, msione hivi. Kwa inahusu nini? Wewe mwambie kama unaishangaa high heels, iulize nini kobize na Yesu. Haleluya. Ina maana huyo Yesu ndio aliyokupa? Mimi sijui. Short and clear. Vitu vimenyoka. Bwana Yesu apewe sifa ndugu zangu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni lazima uwe umenyoka unapoenda mbele za Mungu, sema haja ya moyo wako. Unataka Bwana afanye nini? Papa hii hapa. Baba hicho hicho. Ukipokea gajaji unakuja kwenye kingine cha pili. Baba mpaka umekipata. So ukiomba mavitu buku sita, unaanza kung'ang'ana na lipi ya kupe?
Haleluya. Unaanza kung'ang'ana na lipi? Unafanya vitu vingi kibicho tata. Ukiulizwa kwenye ibada leo umeenda pesa umemwomba nini ukumbuki. Mungu ambaye nikumbushe basi na tuojiane uweze kumbuka. Una cha kumkumbusha baki unaanza nianza na nini nilianza na na unajua kabisa kwenye vitu ulivyo navyo lipi tukio kubwa. Batimayo akapiga hesabu, sina hela, kwa sababu alikuwa kipofu anaomba hela kabla ya Yesu. Kwa hiyo alikuwa hana kitu, choka mbaya. Lakini vazi alilovaa lilikuwa ni vazi wanalovaa watu wa type ya ombaomba. Kwa hiyo ana shida ya nguo, ana shida ya fedha. Alipokutana na Yesu akasema, nguo tupa huko, hela tupa huko. Show ya kwanza hapa ifanyike, mimi kwanza nianze kuona. Haleluya. Nione. Hata kama nitavaa marapurapu sina buku, kwanza nione. Haleluya. Iko raha mwanangu ukiwa unaweza kuona opportunity. Kuna biashara ili kuziona. Haujawahi kujiuliza, unamuuliza mtu, hivi wenzetu wewe ulijuaje kama ukifanya biashara hapa utauza? Ulifanyaje? Ulijua? Ukiona una maswali hayo, kujiuliza, ujue kuna kakibanzi fulani kame block macho yako, hauzioni hizo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yanafunguka, unaanza kuona vitu vyote ambavyo umekosa kuviona kwa muda mrefu. Sema amen. Na maombi haya ninataka niwaambie, wadada mshangilie sana, kwa sababu kadri macho ya vijana yanavyofunguka ndio ndoa zenu zinakuja. Sasa ndio wanaanza kuona wakina nani wa kuwaoa. Kuna wakati mnawalaumu hawaoi. Hawaoni, vipofu. Tuna vijana wengi vipofu. Haleluya. Wengi vipofu. Mbona uoi yamba na mimi kwa kweli sijamuona bado bale tunamna. Mpaka Bwana anionyeshe. Yaani mimi kuna maneno ya kilokole mimi mpaka yananipaga shida mimi. Mpaka Bwana anionyeshe. Yaani Mungu anaangalia anasema, "Mbona nilimpa macho huyu jamani? Toka amezaliwa nimemwekea na macho. Yeye alikuwa haoni." Amen. Mimi wakati nilimuona mke wangu, mama mchungaji, wakati msichana, namuona wewe, kati binti kabisa. Nilivyomuona, nilimuona manawane, halafu nikapiga hesabu, sheria inasemaje ya church? Sheria ya church inabidi barua ipite kwa baba pale. Ukimuona hamna mambo ya kukurupuka. Kaandika barua kurasa za kutosha kueleza vitu ambavyo nimevielewa kwa huyu binti. Amen. Piga kurasa za nikasema, yani hii bishop lazima avae miwani kumaliza hizi kurasa. Sio unataka kumuoa binti wa watu mistari miwili tu. Baba nimeonyeshwa fulani bin fulani. Nini? Twende vipi? Umemuonaje? Mwambie askofu. Shida wewe unapishanisha matukio, unaenda kufunguka kwa huyo raia. Haleluya. Vitu havitokee hivyo mwanadamu. Haleluya. Jambo lingine wapendwa nataka uelewe, ambalo Batimayo alilifanya hapa na ni vizuri zaidi ukilielewa. Unapaswa kuelewa ya kwamba kwenye maisha yako kuna vitu ili vitoke ndani yako ni lazima wewe uvipe access ya kutoka. Haleluya. Tunaishi kwenye time ambayo Mungu ametupa time ya uhuru wa kuchagua. It's a free will. Haleluya. Yani Mungu hawezi kuja kukutolea likitu labda wewe unalipenda. Kwako ni mzigo, lakini kwa sababu hauko tayari hilo litoke, Mungu analiacha tu juu yako kwa sababu anajua labda una enjoy. Mungu hawezi kukupa samaki wakati uko na nyoka, labda una enjoy kula nyoka. Amen. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu gani unacho na ukitaki, unaenda mbele za Mungu naambia, "Baba, kwa jina la Yesu, hiki sio type yangu. Sio type yangu kabisa. Sihitaji kibaki tena juu yangu." Ukikipa access ya kutoka, fresh tu kinatoka. Ndiyo sababu Biblia inasema Yesu anamuuliza Batimayo. Usifikiri Yesu alikuwa amuoni Batimayo kama alikuwa kipofu. Kwa sababu ni mtu ambaye wameenda wamemshikilia kabisa hivi. Ina maana Yesu ni aone. Amefungua vipofu wangapi kabla ya huyu? Si wengi. Kwa hiyo ile tembea tu anayekuja anajua huyu ni kipofu. Lakini siwezi kufika tu niwaambie, "Pokea kuona." Unataka nikufanyie nini? Utakumbuka Yesu kuna wakati mwingine alitoa mikate. Amjaona? Alitoa mikate. Hayo unaweza kaenda pale, "Unataka nikufanyie nini baba, naomba mikate." Yesu angeomba likikapu litupu au limfuko la Petro, wakati kwa na mifuko, ainue limfuko juu namna sababu kwa jina Yesu, "Nashukuru umetupa chakula, ashushi, yatoke mamikate, ampe ombaomba aendelee na maisha." Lakini akamuuliza jamaa, "Unataka nikufanyie nini?" Jamaa akanyosha 120. Anatoa access ya kitu kutoka ndani yake kwamba Yesu, hivi nilivyo siko sawa sawa, nahitaji kuanza kuona. Maana yake mimi natoa access pia, unisaidie huu upofu utoke mbele yangu. Lazima we uruhusu hilo. Haleluya.
Jambo la mwisho kabisa ni lazima upaze sauti. Amen. Lazima upaze sauti. Kwa nini upaze sauti? Kwa sababu kwanza wanaoomba sio peke yako. Hallelujah. Imagine idadi tuliyoko humu ndani. Tukienda mbele za Mungu, si kila mtu anaomba. Hallelujah. Wewe unaomba ile kibrazameni. Kama kawaida. Mungu alafu nafungua kidogo naangalia wanapoomba wengine. Yes, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Tupo mbele zako tena. Hallelujah. Unachungulia tena kuona kama mchungaji anakaribia kumaliza. Alafu ukisikia mchungaji kuna unajua kuna yale maneno ya kukaribia kumaliza maliza wakati wa maombi. Tunaomba haya yote unajua katika jina la Yesu. Amen. Afrika changa ameongeza kuna pastor na amen azidi kuongeza. Upaze sauti. Angalia alivyofanya li jamaa. Hallelujah. Jamaa anasikia Yesu anapita. Halafu yuko pale anamuona Yesu anapita, akasema pamoja na kwamba Yesu anapita kwa miguu ninavyoisikia hayuko mbali, lakini ninapiga sauti ambayo hata akiamua kuzuga atasikia. Hallelujah. Amepiga sauti kiasi cha watu wengine wameona kero, wengine ambao sio Yesu wamekereka na sauti ambayo alikuwa anaita. Unafikiri ilikuwaje mwanangu? Wewe unataka vitu vitokee. Kwenye Biblia tunaonyeshwa vitu ambavyo wenzetu walifanya ili vitokee. Mtu kapiga sauti mpaka wengine wameona kero. Na hii sio ya kwanza. Kuna Biblia inaongea habari ya mwanamke mmoja Mkanaani. Biblia inasema amembeba binti yake akiwa amepagawa na mapepo. Akaenda mbele za Yesu. Alimuita Yesu mpaka wanafunzi wa Yesu akamwambia, "Muache aende zake maana napiga kelele nyuma yetu." Kumbe kuna wakati watu wa nje waone tunapiga kelele, lakini wewe ulioko mbele za Bwana hauoni kelele. Unasema hizi ni haja zetu tunazipeleka mbele za Jehova. Na lazima sipokee majibu. Wakati wao wanaona kelele ndio maana tunashangaa. Popote palipo na kanisa kukosagi watu wazibaga makelele. Hata si hapa tumeambiwa. Tukawa tunasema tunamuomba huyu anayesema kelele aje akae kwenye ibada yetu atuambie kelele nini ni hapo katika hivi tulivyovifanya. Amen. Unapomuomba Mungu acha kukuzugazuga. Acha kuingiza ingiza vitu vingine ambavyo havikupeleki straight kwenye tatizo ambalo. Piga kelele kwa sababu kila mtu amekuja hapa ana jambo lake mbele za Bwana. Wewe unafika pale hapana watasikia ni hawa wewe nikimwambia ni Mungu hawa watasikia. Unataka wanicheke baadaye wajue. Akikucheka ndio nini? Kwani akikucheka anafanyaje? Kwani kucheka wakati umepokea na kucheka wakati umekosa kipi bora? Si bora kucheka wakati tayari ushapokea. Jamaa anajua mimi kipofu na sioni. Akasema Yesu amepita hapa ngoja. Yesu! Na Biblia inasema wale watu waliowauliza, kumbuka huyu ni mtu haoni. Maana yake atakuwa alim kuida mtu popote kwa sababu mtu anavyopita hivi mbele yako na uone hujui usawa huu ndio kichwa au bega au hapa ni kwenye mguu au cha nini. Na kama alikuwa amekaa unaweza kujiuliza huyu aliyeshikwa maana alitaka hata kuanguka maana atakuwa hello kuna nini. Ndio jamaa anasema hello Yesu hapa anapita. Akasema nimeshajua anayepita na kuachia wewe endelea na safari, ngoja ni deal na mpitaji. Haleluya. Na kwa maandiko haya tunapaswa kuelewa na kujifunza ya kwamba hata kama Yesu yuko busy kiasi gani, ukipaza sauti lazima atasikia. Maana amesema sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Haijalishi mko milioni ngapi mnaita, ukiita jina la Yesu anasikia na anafanya. Biblia inasema aliposikia akapiga break. Alafu I love when the Bible says aliposimama akawaambia wale wale raia waliomwambia anapiga kelele mleteni. Mmeshawahi kumuona rais akiwa kwenye ziara alafu akafika sehemu kukawa kuna labda mama na matatizo tumeona kwenye mikutano yake, kuna mama labda alinyanganywa nini alafu anapiga kelele rais pale. Unasikia kuna vile vibaba vinakaa jirani na tulia. Alafu kule mshua akitoa tamko mleteni, hao vibaba waliokuwa wanazuia unasikia wanaanza kupiga hesabu, wanakimbia kabisa kutafuta na mic. Msogezee mic. Hamna shida, mna shida. Sogea tu hapa. Simama tu hapa tukichukua mic. Yaani pale ndio wewe sasa unaanza kuweka vizuri na lips kwa sababu umeshapewa go ahead ya kuongea. Haleluya. Kuna watu mnapata hizo opportunity huko mbele za Bwana. Kuna watu hawana hiyo nafasi ya kuingia kanisani. Kuna nchi, kuna watu wanatamani kukusanyika hivi mbele za Bwana. Hawajawahi kupata hiyo access. Wewe unayo hautaki kuitumia. Unajishtukia hutaki kupiga kelele. Muangalie Batimayo. Kelele aliyopiga ilisababisha msafara mzima ukasimama. Halafu Biblia inasema Yesu akaamuru wale wale waliomwambia unapiga kelele akasema mleteni.
wakaenda kumchukua. Na najua kabisa watakuwa alimshika yani kote kote. Kaka mna, kaka mkubwa inuka tu kidogo. Na jamaa alivyosikia tu kwamba anayemuita ndio huyo Yesu aliyesikia habari zake, cha kwanza alichofanya, Biblia inasema lile vazi alilokuwa amevaa ambalo linamwakilisha kama kipofu, cha kwanza akalichomoa hilo. Haleluya. Kabla ya kupokea kutoka kwa Bwana, kuna vazi uko nalo mwana wa Mungu. Kuna vazi wanakuita nalo mtaani. Kuna watu wanaitwa makahaba, kuna watu wanaitwa masikini, kuna watu wanaitwa wakopa kopa, kuna watu wanaitwa sijui ndumira kuwili, kuna watu wanaitwa magube gube. Sijui kuna kila vazi ambalo watu wamekuvalisha. Unaposikia sauti ya Bwana, kile unafanya unaliambia vazi, excuse me, umekaa juu yangu vya kutosha, mwanaume ameniita pale, leo ndio mwisho wako. Biblia inasema akaangusha vazi akasogea kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu hakukuwa na story nyingi. Unajua kwa Yesu yuko busy, ulimwengu mzima unamuomba huyo huyo Yesu. Sasa unataka nikufanyie? Nataka nipate kuona. Imani yako imekuponya, kila la heri. Imetoka hiyo mwanangu, simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hiyo. Haleluya. Wastahili sifa za moyo.